Wazee, tumwache ile demo aringe tu kwa kweli. Leo nimeenjoy sana demo mtamu jamani. Ah, wazee leo nimeenjoy sana, nimeenjoy sana leo. Yaani mwanangu mimi nimeenjoy yani hadi zaidi yako yani. Eh, lione hili. Sasa utakuwa wewe zaidi yangu vipi wakati mimi ndo nimeanza, mimi ndo kama ni pipi mimi ndo nimetoa maganda, nimelamba, nimekupanyia makombo. Eh, yani washikaji. Bora yenu nyinyi mmefaidika kuliko mimi. Pale mlipotoka nikamuingilia mimi. Yaani ule demo kabisa alikuwa amepoteza nguvu. Yenu kimuangalia hivyo yani yani kama amekufa hivi ndio demo itakuwa tumeua. Serious yani naongea ni yani ni serious. Wewe vipi tena na wewe? Sio poa. Sio poa na. Vipi? Vipi? Bwana mimi nisiende mkafa. Mimi. Eh, damu shikaji. Na ndio ile mimi naambia yule mkafa. Ah. Kutumesha unafanyaje kwa wazee sikilizeni, ili lishakuwa tatizo hili hapa. Kinachotakiwa sasa hivi tukajichimbieni, kila mtu akajichimbia kwao, ili tatizo hilo wazee. Ni simba au nyegele? Nimemkuta, nimemkuta kule polini. Afu kuna vijana wakawa nakimbia. Kabakwa. Wanakuniambia kabakwa huyo? Kabakwa. Ah. Kwani wabakaji wenyewe wanasemaje? Wanakimbia. Sasa hii ni police case. Au unamleta huku kwangu umekosea? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mchukue huyu, mpeleke kwanza hospitali. Sasa ukishafika hospitali mimi naenda zangu polisi kuchukua PF3 na kuja pale nafanyia matibabu. Fanya hivyo bwana. Sawa. Sawa. Bwana eh. Sasa si atonge mfuta. Nyanyua mpeleke. Sasa peke yako hivyo. Haya, sawa, nenda na shida.
kaka. Halo brother. Halo. Brother. Amekufa. Halo brother. Sawa. Sawa. Ida. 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 Bwana ndugu yangu Mr. Pilika ni kuambie tu kiukweli. Yaani nisiwe mnafiki, hili swala mimi limenigusa sana moyoni. Limenigusa moyoni, limenikera na katika kufikiria hapa kijijini yule ni binti yetu. Tumemuona toka akiwa mdogo. Lakini hili swala ni kubwa. Ni tatizo kubwa ambalo mimi siwezi kuliacha lipite hivi hivi. Na ukiangalia mfano wewe ni Mr. Mwenyekiti. Na kwenye swala la kuongozi umeonyesha kwamba uko fit. Mimi lazima nikuunge mkono wewe. Yaani haiwezekani nikaacha wewe watu wa kudharau. Kwa hiyo mimi nitashirikiana na wewe shoulder to shoulder, leg to leg, hand to hand. Yaani bega kwa bega kwa kila jambo. Mimi hapa naridhishwa sana na wewe pia kuona hili ni tatizo kubwa sana. Ndio maana nikakutafuta kwa kuhitaji ushirikiano wako. Kwa sababu hii ni kesi kubwa. Yaani tukitoa tu sisi wenyewe kujua yule kaka yake anaitwa Peligoso. Peligoso akija kujua hapa kijiji kitawaka moto na sisi inabidi tushirikiane naye Peligoso. Kwa udi na uvumba tuwe na kitu hichi kimoja. Alafu wale wamezaliwa hawa wawili hawana baba hawana mama. Yule kijana ndio yuko zake mjini. Kamwacha dada yake hapa. Yule anafeti anamlea mdogo wake. Sasa taarifa zinakuja mdogo wake amebakwa. Naona sasa picha litakavyokuwa. Hapo sisi ndio kimbelembele front tunakuwa machao Peligoso. Halo. Umeelewa? Wewe acha tu. Sasa nasemaje? Wewe nataka ufuatilie sasa hivi masuala ya statement police nini? KFC Lee na Arabi. Ukishavipata, njoo nyumbani pale mimi naandika maelezo kabisa kwa sababu nimeona ule ubakwaji, nimeuona bote. Nataka ni uandike, alafu tuisimamie hii kesi. Tuonyeshe mfano, tusizalaulike sisi viongozi. Haijawahi kutokea hata siku moja kwenye kijiji chetu mtu amebakwa. Kwa sababu wanawake wako wengi na vichaka viko vingi. Mnaweza mkabadilizana kawaida. Inakuwaje sasa mtu mpaka anakwenda kubaka? Alafu ni for some. Hapo nimekupata. Hapo nimekupata na hilo swala mimi kama nilivyokuambia wewe niachie mimi kila kitu nitashughulikia. Sawa. Unajua hivi vitu vingine vinatisha. Yaani vinatisha ni sawa sana yule ng'ombe aliyokula nyoka wa kijani. Nyoka wa kijani ng'ombe kamla yani alijua lile ni jani. Afu hajazulika wala nini? Safi. Yuko fit kabisa. Wala alingi. Kweli kweli. Kwa hiyo ni kama hawa. Yaani ili swala ni sawa sawa na kuku kuishi katika mazingira ambayo magari yatakiwa kupita kwa sababu kuku atashindwa kutaga. Magari yakipita yakipiga auni ule mfumo wa matagio unapotea. Siku hizi unaonekana wewe una mambo ya kiprofessional. Ni professional, ni vitu ambavyo tunavijua sisi. Kwa hiyo tushirikiane ili tuweze kutokomeza ili swala la ubakaji katika kijiji chetu. Serikali haliko radhi nalo. Basi mimi ngoja tu nifuatilie ili swala ndugu yangu. Fuatilia statement police, alafu nijulishe. Unaendelea nyumbani pale. Basi mimi ngoja niende. Tutapatanisha alafu tutaenda wote hospitali. Sawa. Wasitaki kukuchafulia eneo letu. Hawawezi kuchafua. Toka nimepata cheo sija kusikia mtu amebaka. Yaani hao ndio watakuwa wa kwanza na mfano dhahiri. Shahili tutawaonyesha. Sawa bwana? Sawa. Mtu anabakwa kijiji changu wiki hiki na mwenyekiti nipo wanamrapu mtu wamemrapu kweli tena wanne na maana ile ni fosa yani ninachotaka kusema kwenye hichi kijiji nataka nionyeshe mfano like a chairman. Nasimama mwenyewe kizimbani kama shahidi kwa sababu mtoto nimemuona amekuja hapa na kweli amebakwa damu bichi. Lazima aende jela. Tena pale mahakamani nakwenda kusimama mwenyewe kwa sababu nimeona. Lazima niwe mfano kwenye hichi. Wewe. Wewe kijunju? Eh? Hebu njoo. Vipi?
Hamna. Mbona kuja hivi kama unanitia mashaka? Kuna nini? Eh? Hamna. Hamna, unakuja unaema hivi? Umekimbizwa? Ah. Umetaka kupigwa? Hamna tatizo. Aya, niambie babako. Kuna nini? Sema basi bana. Baba, yani nikwambia na mbona utanipiga afu nisipokuambia pia unaweza kanipiga ili nikwambie ukweli. Sijui nichague kipi hapo baba, ila nisamee tu. Nikupige kwa ajili gani? Marehemu baba yako mpaka anafariki na kabidhiwa wewe. Kuna siku hata moja nimenyanyua mkono wangu kukupiga. Kaka yangu namheshimu na wewe nakuheshimu kama nilivyokuwa namheshimu kaka, wewe ni mwanangu. Basi nisamee kwanza baba, kweli sirudi tena. Ili kama jinga. Sasa si uniambie usifanye tena, sifanye tena. Mimi najuaje sasa? Nitakupiga kitu sikijui. Yaani bahati mbaya, sirudi tena kweli baba. Ya mwisho, sirudi babangu. Hi. Haya, nimekusamea. Tatizo nini? Kule kichakani. Kichakani? Sasa wakati kichakani hivi kabaku kule. Aha. Umeona? Safi. Msamaha. Hivyo ndio kitu ambacho nakitaka. Nakamilisha mashahidi. Sasa mwenyekiti nakuwa na ushahidi namba 2. Ehe, ilikuwaje kwenye hapo kichakani? Baba nisamee kwanza baba. Nisirudi tena babangu. No. Nini? Nisamee. Nakusikiliza, ilikuwaje yani? Yaani kuona pita au ilikuwa vipi? Ilikuwa 4 tu baba, nisamee, sirudi tena. 4. Kweli babangu kweli. Ni kama tu bahati mbaya tu. Naomba nisamee baba. Nisamee babangu. Wewe umebaka? Mimi hapa wenzangu wanne. Nisamee lakini baba, sikuwa nimekusudia. Nakuuliza umebaka? Nisamee. Ulikuwa wangapi? Wa kwanza, wa pili au wa mwisho? Mimi hapa. Mmoja. Ndio wa kwanza. Nisamee baba, sirudi kwenye bahati mbaya. Yaani hiyo kesi ni yako kabisa. Nisamee baba, sirudi tena. Bahati mbaya tu babangu. Kwa hiyo wewe ndio ulikopo wa kwanza kabisa, ni wewe ndio first born utata mzigo ile utapu ndio wewe. Ndiyo. Nisamee babangu. Kwa hiyo maana wewe ndio ulikuwa unangunga sana. Unajua hapo kiprotokoli kabisa tukiangalia kwamba wewe ndio first ambaye umeanza pale, ina maana wewe ndio ulikuwa umezamilia hili swala. Unapotea. Nisamee baba. Wewe? Watu watajua baba. Hebu ingia ndani. Ingia ndani. Sawa. Tena nakwambiaje? Yaani huko ndani sitaki utoke mpaka nije kutoa maamuzi mimi. Sawa, tumeelewana? Ah baba. Na akili yako ilivyokuwa mbovu usije kumwambia tena mtu mwingine. Simamini baba. Mtoto huyu. Kwa nini amekuwa hivi jamani? Hakuna wanawake. Mbona shida mtu kwenda kuongea naye taratibu tu vitu mkaelewana? Mpaka unaenda unabaka. Tena mwanangu wakati mwingine kuletea ujanja ujanja na kuwekea kule viroshe ni chuoni, visabuni visabuni. Kama unabana sikuna jinsi ya kujimaliza. Ni tatizo hili. Dagobert? Wapi? Ah, sasa ngoja. Usifike kwanza polisi, ngoja. Nakuja. Rudi hapo nyumbani tuonane hapo. Haya. Sasa pilika, yani mimi nimeshindwa kukuelewa kabisa. Wewe umenipa kazi niifuatilie vizuri, mimi nimetoka hapa. Yani pale wakati unanipigia simu, mimi ndio nilikuwa yani nimeshafika pale kituoni. Yaani kituo hiki hapa nakiona. Pale namuona kabisa afande Mwakilembe yule amekaa, afande Masalia wale pale. Yaani nilikuwa mimi tatizo tu kwenda pale kutoa taarifa, mimi nipewe pale PF3 ile, nipewe Arabi. Kwa mgonjwa aweze kutibiwa vizuri na akishatibiwa yule tuweze kukamata wahalifu wetu. Sasa wewe tena umenirudisha vipi? Ah, ndugu yangu. Mimi kwanza natakiwa nishukuru baada ya kukustopisha wewe kwenda kituo cha polisi. Kwa nini? Kwa sababu ungefika kituo cha polisi zahama ambayo ungetukuta sisi ni kubwa. Kwa zahama sisi tukute kwa ajili yake. Usilijua ni saa sana usiku wa kiza. Mimi hapa sasa hivi mapigo ya moyo yameyama kabisa, nagongea kwenye visigino. Acha kwa kabisa nakwambia. Mfumo wako upumuaji unakuwa umeharibika. Umeharibika na umebadilika kabisa. Ni kwamba watu ambao wamefanya tukio la ubakaji, mmoja wapo ni mwanangu mimi. Mwingine ambaye yupo katika hilo tukio ni ndugu yako wewe. Wewe bwana, nakwambia. Ndio maana nikasema kwamba ukifika polisi ukishtaki, ina maana wanakamatwa wote na wenyewe wanakwambia walikopo hawa wanne. Mwanangu ameniambia kila kitu. Kwa hiyo kama ungekamatwa unajua kabisa kesi ya ubakaji jinsi ilivyo, ni miaka mingapi hiyo?
30,000 miaka 30 unafika jela. Basi ndugu yangu, sasa tutakufanya mimi na wewe bora tuondoke. Sasa tunahama sisi ndio wenye tukio. Eh? Nimetangaza. Mwona. Mwelesi. Mwelesi. Bibi. Tunakucheka kwenye simu yako hatukupati. Lakini pia tumekwenda hospitali pale, tukaona kimya, vieleweki eleweki, majibu yanakuposio sahihi. Alafu pale mgonjwa hayupo. Sasa tukasema ndio tuje nyumbani kwako. Hivi tuko tutakuja nyumbani kwako. Tunataka kujua hali ya mgonjwa inaendeleaje mpaka sasa hivi. Ameruhusiwa? Eh? Vipi mgonjwa vipi? Kashafungwa ogo? Eti ogo. POP, OPP, auto PP, POP. Alafu ile first class ya first aid wamempa pale hospitali. Na imeendeleaje kwa sababu PF3 nilikutumia kwenye simu uliona message zake namba na kalabi. Mgonjwa amefariki. Unatania au kweli? Mgonjwa amefariki.